were prepared and loved God. Let us still handle the extinguishers of the fire of God. Wacha bado tupate kuangazia ile inayozima moto wa Mungu. That you may be alert. Ili kwamba mpate kumakinika. And then sin and apostasy enters. The zeal, the fire is extinguished. Nayo dhambi na mwanguko wa imani inaingia, ule moto na ari na bidii inazimika. Why is their fire extinguished? Je, ni kwa nini moto wao unazimika? They lost the fear of God. That is the warning I just gave you a few minutes ago. Walipoteza hofu ya Mungu. Hilo ndilo onyo ambalo nimewapatia tu dakika chache ambazo zimepita. The Lord is saying, Bwana anasema, that if any Christian, ya kwamba ikiwa Mkristo yeyote, if any person will lose the fear of God, then in Hebrew they say zeal, then zeal with that person, finish with that person. Ikiwa mtu yeyote ataupoteza hofu ya Mungu, basi the fear of God, hofu ya Mungu, that is the honor due him, hiyo ndio heshima anayostahili, respect unto the Lord, heshima kwa Bwana, and his glory, na utukufu wake. And he say, na anasema, that if any man he created can go to a mode, a condition whereby they now cease to respect his glory. He's finished with them. He has no discussion. There is no platform for them. He's saying it's a blasphemy. Anasema ni makufuru. That he can only help you if you have little rudiments of the fear of God, the remnants of the fear of God in your heart. Yep. Then he can work with that. Ya kwamba anaweza kukusaidia tu iwapo unayo masalia kidogo tu ya hofu ya Mungu katika moyo wako. Basi anaweza kuitenda hiyo kazi. Malaki chapter 1. Kitabu cha Malaki sura ya kwanza. He says, anasema, an oracle, ujumbe, the word of the Lord to Israel through Malachi. Neno la Bwana kwa Israeli kupitia kwa Malachi. The burden of the word of the Lord to Israel by Malachi. Mzigo wa neno la Bwana kwa Israeli kupitia kwa Malachi. He says here, anasema hapa, I have loved you, nimewapenda ninyi, says the Lord. Asema Bwana. But you ask, lakini ninyi mnauliza, how have you loved us? Now do you understand from the background I gave you? Je, wewe umetupendaje? Sasa mwelewa kutokana na yale ambayo nimewapatia. In other words, after all that has happened to us, we've not seen your love there. How have you loved us then? Kwa maneno mengine, baada ya haya yote ambayo yametutendekea, hatujaona upendo wako kwetu. Je, umetupendaje basi? So it is this contestation between mere mortal man and the omnipotent supreme God that destroys the fire of revival. Hivyo basi ni mabishano haya kati ya mwanadamu tu wa kufa na Mungu aliye wa milele ambayo inaharibu kabisa moto wa uvuvio. The narrative of this contestation, this disputation between Israel and God. Maelezo ya mabishano haya kati ya Israeli na Bwana. Translated into their daily life, you could see they are living a rebellion. They are living a dispute, a contestation. Wakaingiza katika maisha yao ya kila siku, ungeweza kuona ya kwamba wanaishi maisha ya mabishano. But you can see the present day church too. Lakini unaweza kuona kanisa la leo hii pia. They are living in contest with God. They are contesting God. Wanaishi katika mabishano na Mungu, wanabishana na Mungu. But what shocks me here, lakini kile kinachonishangaza hapa, is the Lord says they answer. The Lord says they say back. Bwana anasema wanajibu. Contesting Yahweh. Wakibishana na Yahweh. Hai. Hai. How can you do that? Je, unawezaje kufanya hivyo? The one that knows what is best for you. Yeye ambaye anajua kile ambacho ni bora kwa ajili yako. But this generation is doing the same. If you look at the way the church dresses, you can tell that's a contest. Lakini they're resisting God, resisting God. Lakini kizazi hiki pia wanafanya sawia. Ukiangalia jinsi ambavyo kanisa linavalia, unaweza kuona ya kwamba haya ni mabishano. Wanamkataa Mungu. They're resisting God. Wanamkataa Mungu. Because when he says wear long skirts for the ladies, cover yourself well. Kwa sababu as you come to church. Kwa sababu anaposema ya kwamba vaeni skati refu kwa ajili ya wanadada mjifunike vizuri kabisa. Because your body is the holy temple of the Holy Spirit. Kwa sababu mwili wako ni hekalu takatifu la Roho Mtakatifu. Now they are going to get a very tight one, very tight, and then put a slit. So you can see a fight, a resistance, a contestation with God. He says it, they say this. He says it, they do this. Sasa wanaenda kutafuta ile ambayo inabana kabisa kabisa halafu wanaweka mkato. Hivyo basi unaweza kuona it becomes worse than what you were trying to avoid. Inafanyika mbaya kabisa kuliko kile ambacho unajaribu kuepukana nacho. If they're in this ministry, ama kama wako katika huduma hii, where people dress holy, ambapo watu wanavalia takatifu, then you see they are trying to make theirs tighter. Tighter, touching their bodies, tight on their body. Then you say, but this is an argument. This is a contestation, a resistance. She's fighting with God, or what is going on here?
ikiwa ni katika huduma hii ambapo watu wanavalia takatifu, unaona kwa wao wanaanza kutengeneza zile ambazo zinabana kabisa. Well, sometimes they bring one which has some sengenge, some kind of net. So just a moment, how can you do that now? Ama wakati mwingine wanaleta ingine ambayo iko na neti. Je, unawezaje? What are you trying to say? You don't want? Unajaribu kusema nini wa utaki? Even you, the church. Hata ninyi kanisa. How can you ask? How have you loved us? Look, we are going through corona. Ni vipi mnaweza kuuliza ya kwamba ni vipi umetupenda? Tazama tunapitia corona. But he says, while you were still sinners, Jesus died for you. He already elected you. Lakini anasema ya kwamba wakati bado. Not because of what you did. Anasema ya kwamba at the laying of the foundation of the earth, he predestined you already into the kingdom of glory. What is wrong with you? Why can't you wake up and repent and love God? The Lord is calling for repentance. Bwana anaitisha toba. Time is over. Wakati umekwisha. Repent. Tubuni. And receive Christ Jesus as Lord. Na mumpokee Kristo Yesu kama Bwana. The Messiah is coming. Masia anakuja. I have seen the coming of the Messiah. Nimeona kuja kwa Masia. And the church I see him taking is a holy church. Na kanisa ambalo ninamuona kilichokuwa ni kanisa takatifu. I see her wearing a glorious garment. Ninamuona akivalia vazi la utukufu. And taken up into glory. Na kuchukuliwa hadi katika utukufu. This is the time to repent. Huu ndio wakati wa kutubu.